You team go conservancy. It mama pastors wetu lakini yetu boys and like to do the wengine. Asante senior, asante kwa hayo maneno. Pamoja na Ewen iko katika lokesheni tano. Na katika hiyo lokesheni tano, maana katika sehemu yetu kuna vungumu ikuche volvole na watu ielimisho ili apate kuchukua kesi mpaka kambi. Sisi kama jamii, kama kuna utaratibu fulani ambaye tumeonyeshwa tukuekujekuto chifu wa Sandai. Kwanza ningependa kushukuru this place is called Jalango Village. Jalango sublocation, Jalango Village. Amjambo. Jina langu ni Mori Farmasa. Naelewa swali mpaka tuletike asante. Na pia tunashukuru wale jamii wengine wameingizwa kwa hii program. Kota kitu ye Kalenjins itambu kusere chomo imone. Asante kwa wanachama na asante kwa wanachama wa Irong. Wanaji na kanu wetesa ya kwamba kwa wamechomo wa Kalenjins wame. Kwa nalwe kwa si. Ha ha ha. Tume uona mkono wake Bwana. Lake Bogoria National Reserve ambaye serikali kuu ilichukua mwaka wa 73 ili waweze kutenga na wakafukuza wananchi wale walikuwa naishi kule na wakulipwa wala kupewa ardhi mahali popote kama watu wengine vile walifanywa katika sehemu ya Baringo. Kwa hivyo wasee wa baadaye wakapewa shilingi 3000 ili waweze kuhamisha nyumba zao tu, lakini baadaye hawakupewa compensation kama jamii zingine. Kwa hivyo wakakasirika na wakasema lazima tuanze organization na kutetea akisitu. Ndivyo tumeanza kutetea wananchi mpaka tumeenda kotini hapa Kenya na tukaenda nje pale Gambia, African Commission on Human and People's Rights, na kesi tulishinda 2010 na mpaka leo kesi haijaweza kutekelezwa na serikali ya Kenya. Ndivyo tunaendelea kuhamasisha wananchi kupitia hii registration ya community land. Kwa sababu hii ardhi tunatetea ilikuwa nashikiliwa na county government ama hapo awali county council kama community trust land. Hii national reserve, Lakepuria National Reserve. Ndivyo leo tumekuja hapa kuhamasisha jamii ili waweze kusajili nchi yao kama community land. Moja ya yale natakana kurichisiwa ni hiyo Lakepuria National Reserve, Kiborgo Conservancy, Chuine Conservancy, Irong Conservancy. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja ni moja ya process ya Community Land Act 2016 kuweza kuelimisha wananchi wajue kwamba kuna kitu inaitwa Community Land Act 2016 ambayo inasaidia jamii kusajili nchi zao kutoka trust land mpaka community land. Ambayo trust land iliisha 2010 wakati constitution mpya ilipoundwa ama ilipo
ilivyosinduliwa. Sisi kama jamii ya Endorais tuna fall kwa ile category inaitwa community land. Tunataka kuleta sisi sote pamoja kwa sauti moja. Tukipata ardhi yetu yenye iko kwa jina yetu, inamaanisha kama jamii sauti yetu ni kimoja. Maneno yetu tutakuja pamoja, tutatue, na kama kuna changamoto tunaweza pea suluhu yenye iko na nguvu fulani, sababu hiyo suluhu ni watu wengi ndio wataiweza kutatua. So nashukuru sana, tunaendelea kupongeza clan kwa kufikiria kuhusu Endorais, na tunajua kuwa hii jamii walikuwa na struggle for land rights yenye imekuwa tangu zamani na haijaweza kutatuliwa. Lakini tukiweza kuregister land, tunafikiria, tunajua kuwa hiyo land registration na hiyo struggle for land has been solved to a certain percentage, because a critical issue that was there before was the issue of ownership and recognition of Endorais. So when we register our land in our name, it means that we've recognized this community. So I'm so humbled to be here to speak on behalf of the community, and we hope that the government can continue to give us that opportunity to exercise our sovereignty as a community and our rights. Ile land tunaomba, ile community wameomba wa register in their name, ni Lake Bogoria, sababu Lake Bogoria is a community land. Kiborgoch na Irong na pamoja na Chuinye. Iso Chuinye ni conservancy, Kiborgoch ni conservancy, Irong ni conservancy, lakini Lake Bogoria ni national reserve, which also should have an element of community participating in its management process. Sababu tuko na ile tunaita management plan yenye tulidevelop pamoja na county government, na hiyo management plan inapea kiwango kikubwa kubwa community nguvu ya kuparticipate kwa management process.